All right, welcome to this part of the public. We want to talk about a very interesting topic. Now, hopefully, you've been seeing or hearing a lot during the political campaigns. Music that is relevant to a specific campaign has a specific tune as well. Want to one of the latest, some of them, like one Tibim, if you've heard that one, by man named Onyi Tibim. Of course, he's joining us today, Mr. Joseph Onyi. Or Nyango. Of course, also we're expecting journalist Ben Gizai, he of the Nani, and then also Frasha, who is vying for an MCAC. So first of all, karibu sana wenyi. So the question, why did you choose kuimba your wimbo ya Tibim? I choose kuimba wimbo ya Tibim kwa sababu ya love yenye niko nayo na party. Pia nilitaka kutumia njia hiyo kwa ajili ya kufikishia wa Kenya ujumbe. Yeah. So mbona huku mbona ulichagua hiyo word Tibim? Tibim kwa sababu nimekuwa tukifuatilia ODM, kama ODM imekuwa ikitumia hiyo Tibim several times kwa events zake. Na tukaona kwamba ni vijana wameipenda kwa sababu ni inaunganisha. Na so ndio nikaona okay, kuliko ni come up na kitu ambacho labda Wakenya bado hawajajua vizuri, ndio nikakuja na hiyo idea ya Tibim. Ili kuwe rahisi watu kuweza kuelewa muziki na kuipenda. And so far, has it had any benefits to you in terms of monetary? Of course, watu wanaijua sana sahi in terms of recognition, uko sawa. Imechange kwanza lifestyle yako in terms of recognition, ukienda pahali hata kuona? Yeah, imechange life yangu. Imechange life yangu na kuna mambo mengi ambayo imefanya katika maisha yangu, ambayo baada nikamshukuru Mungu niseme kwamba imebadilisha maisha yangu. Sababu tangia nimetoa hiyo wimbo Tibim, kwanza sasa hivi ninaweza kuongea na wale watu ambao sijawahi kuwa na ndoto kwamba nitawahi kuongea nao direct. Yeah, kuna waheshimiwa wakubwa, tukianza juu kutoka kwa Raila mpaka chini. Sasa unajua hiyo ni neema kubwa sana. Kwa hivyo imebadilisha maisha yangu na inaendelea kubadilisha maisha yangu. No, na in terms of ndio kuna hiyo kuongea nao, the network of course sasa imekuwa better. But wewe mwenyewe imekusaidia in terms of revenue? In terms of revenue, ndio maana nimejibu nikasema kwamba imesaidia maisha yangu na inaendelea kusaidia maisha. Okay. Yeah. So unaitwa kwa hizo marali? Yeah, naitwa kwa hizo marali. Ninazunguka sana. Sana ninaenda kwa rallies za au ma principals. Pia naenda kwa hizo rallies za magovernors, senators, MPs, wote ambao wako ndani ya NASA. Yeah, naitwa na ninaona si mbaya sana. Na huko una feel kwamba maybe if you sing a song yenye na lean on one side, una lock out watu wengine wenye vingine wangekupenda kama msanii? Unajua ukweli wa mambo ni kwamba mimi ni msanii ambao ni kio cha jamii. Hapo sasa tunazungumzia Wakenya wote, lakini pia ukweli uliopo ni kwamba Kenya tunahitaji kitu ambacho inaitwa revolution. Sasa mimi ni msanii ambaye anafanya nyimbo za kuelimisha ama kuweza kuhamasisha Wakenya kuweza kutoka nje na kufanya mabadiliko ambayo tunahitaji Kenya. Kwa hivyo sija lean one side, isipokuwa nimeunga mkono wale watu ambao wako tayari kwa ajili ya kufanya ukombozi Kenya. So jalin side moja. Jalin side moja. Yes. Yeah. All right. So nini kwa hizo ma lyrics zenyu naimba, how long did it take you compile your song? Ni kitu ya one day ulisema tu ukachonga ukaingia studio ukaimba? Tuambie background ya wimbo. Background ya wimbo, kwanza wimbo si kuifanyia NASA. Okay. Wimbo nilikuwa nimefanyia my area MCA, Daniel Ogambo, Ria Dandora Ward 4. Ndio niliimba wimbo inasema Oria tena. Lakini sasa tulipokuwa tunaenda kwa rallies yake tukiwa pale Dandora, maana mimi natokea tu Dandora. Tulikuwa tunaona kama inakuwa na nguvu sana. Sasa nikajaribu kupima uzito kwamba mbona wimbo imekuwa na nguvu kuliko Ward. Nikafikia sasa nifanye nini? Nikasema kwamba huu wimbo sasa si ya Ward. Niweze kuinua ifike kwa level ya nationwide. Ndio nikafikiria sasa nikifanya kwa nationwide niifanye kivipi?
na nikaona sasa nationwide hapo tazungumzia na NASA na nikainua ikafika kwa NASA. In fact hiyo wimbo nilifanya kwa ilinigharimu siku tatu. Yeah, siku ya kwanza nilikuwa nafanya instrumentals kwa sababu mimi ni producer. Okay. Yeah, hizo vitu zote ziko kwa hiyo kibi nimejifanyia peke yangu. Sasa the first day nilikuwa na dina na instrumentals, the second day ilikuwa ni kuandika na kuweka hiyo vocals, then the third day was mastering and mixing. Then the fourth day ilikuwa ni video. Kwa maana pia kidogo mkiangalia ile video kidogo inakaa inaonyesha tu kulikuwa na haraka fulani pale ndani. Kwa sababu pia tulikuwa tunajaribu kukimbia ili tufikishie wa Kenya hiyo habari mapema before tuingie kwa nominations. Sasa hii sasa una mpango wapi, unataka ku make another video ama mpango wako na hiyo song ya nayo utawacha tu vile iko iteka mpaka saa hii? Mpaka saa hii niko nafanya video ya the same song. The same song. Okay. Nashukuru kuna wale waheshimiwa ambao wamejitokeza wakasema kwamba kutokana na level ambao yule wimbo iko kweli na video yake hazifanani. Kwa hivyo niko nafanya video ambapo nikitoka hapa mimi naendelea tu kufanya video. Nafanya video lakini sio hiyo song tu peke yake. Okay. Nafanya video ya the whole album. Yeah. Album iko na wimbo ngapi? Niko na wimbo tano. Tano. Yes. Na zote ni political ama sasa hizo zingine tu? Hizo zingine ni kuelimisha sasa jamii nzima, dunia nzima, sasa si Kenya tu. Political song ni hiyo tu moja ambayo ni ya NASA, alafu pia niko na song nyingine ya Honorable Kidero ambayo pia ni ya Nairobi. So only those two songs ndio za political, then the remaining three ni nyimbo za kuelimisha tu jamii. Umekuwa msanii for how long? Mimi si na producer pia. Mimi nimekuwa producer for now 10 years. Lakini nimekuwa msanii for 4 months. For 4 months. Yes. So Tibi mdo imenifanya nikakuwa msanii. Msanii sasa. Sasa mimi nilikuwa na mimi watu wengi walikuwa wananijua kama producer. Wana muziki. Kama producer. Lakini sasa hivi watu sasa wananijua kama mwana muziki, msanii. Kwa hivyo sasa hivi niko na umri wa miezi 4 katika sana kama msanii. Lakini kama producer niko na experience ya 10 years. Yeah. Na umeproduce other ngoma gani zingine zinazo? Bahati tu mbaya ni kwamba nimekuwa producer ambaye amekuwa akifanya kazi chini ya watu. Okay. Chini ya watu unafanya kazi, ukimaliza kazi inatoka, lakini inayojulikana ni mwenye ile studio. Okay. Kwa hivyo tumekuwa ni wale wa producer ambao wanafanya kazi underground. Lakini as I'm talking to you right now, we launched my studio yesterday. Yesterday. Iko Dandora Ward 4. Yeah. Na inaitwa Tibim Records. Yes. Tibim Records. Sote tutakuwa tunaisikia. Iko sawa. Na ninaamini kwamba itakuwa inaweza kuwa either top 3 studios in Kenya or top 2. Yeah. Iko sawa. Niko na my equipment nini? Iko sawa. Iko mzuri. Iko Tibim. Iko Tibim. Right, we want to take a short break. If you have any comments, views, and suggestions as well, the hashtag is for breakfast. The SMS line is 22422. You can show your love for Onyi Tibim. I will be joining Frasha, will be joining us in a little bit as well. And also, we're still expecting Ben Githai, and we'll be talking to them as well. So, we take a short break. We'll be back. Don't get set at your poor, cheer your cookie. Set your romo, cow, dunga, guitar.